Lakini mbali na hayo mtazamaji, ni kwamba maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi kuhusu mauaji ya jamaa mmoja ambaye mwili wake ulipatikana umetupwa katika makaburi ya Langata ukiwa umetolewa ngozi. Waliopata mwili huo wanasema waliipata mifupa pekee. Polisi waliwasilisha mabaki ya mwili huo katika hifadhi ya City na kuwataka wanao watafuta wapendwa wao kujitokeza ili kutoa sampuli za misimbo jeni. Polisi pia walipata bidhaa mbalimbali na vinywaji katika eneo ambako mwili huo ulipatikana. Na kichwa kando. Na mkono, hii kando, hii kando. Hivi tuna mguu kando na hii na kando. Na mbavu ilikuwa kamoja kamoja. Shati zimeshikana na hazina nyama. There was no distinctive feature kwa hiyo mwili yenye igesema kama uni ndume ama huyu ni wa kike. Because the almost all, the skull itself didn't have any residue or any meat on it.